ile tu ningependa kusema ni kwamba yule amepewa kandarasi kama vile wengine wenu wamesema hapa, hakikisha kwamba one amepatia vijana wa hapa kazi kama vile wenu wamesema. Jambo la pili ni hakikisha kwamba kazi ile amefanya, amefanya kwa haraka kwa ule munda tumempatia kwa contract, na amefanya kazi mzuri. Mimi nataka kutoa honyo nikiwa naibu wa gavana wetu na pia nikiwa waziri wa fedha, ya kwamba wao ukifanya kazi mbaya ujue utaimba au utalipwa. Hii mradi wa kutengeneza barabara tumeanzisha kila sub county. Saa hii tunapoongea kuna barabara inatengenezwa in every sub county. Sisi hatuna shinda na mtu yeyote. Hata wale wanapiga kelele tunasema labda hawaelewi sisi vile tunafanya kazi. Manake vile tulivyoahidi watu wa Meru ni ya kwamba tutafanya maendeleo kwa usawa. Njia moja ambayo tunapanga ya kumaliza jam katika Meru town. Tutaongea na president kwa sababu tunafanya kazi na yeye. Tuone vile watatusaidia. Tuweke dual carriage ya kupita katikati ya Meru town, kwa sababu huwezi kuambia watu wataenda bank ama wataenda Koromone. Hata kama tuko na bypass, ni lazima wengine wafike Meru town katikati, si ndio? So hiyo mipango yote tunafanya ya kupanua. Tunafanya kazi tukishikana na Kenya Urban Roads Authority, ile inaitwa KURA. KURA watafungua barabara, alafu county government sisi tutaweka kaburu. Kwa hiyo sisi tunatoa milioni 40 ya kuweka kaburu.